Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 27, siku ya Jumapili. Mada inasema mazingira ya kukutana. Soma Yohana sura ya 4 aya kwanza hadi ya 4. Hapa, swala usuli lilikuwa ni lipi lililomfanya Bwana Yesu apitie Samaria? Mafarisayo waligundua kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wakibatiza watu wengi kuliko wale wa Yohana Mbatizaji. Hali hii ingeweza kuleta mvutano kati ya wafuasi wa Yohana na wale wa Yesu. Wanafunzi wa Yohana, kama ambavyo ingetarajiwa, walikuwa na wivu kwa ajili ya sifa na hadhi ya Bwana wao. Linganisha na Yohana sura ya 3 aya 26 hadi 30. Jibu la kuvutia la Yohana lilikuwa kwamba yeye Yohana ilimpasa apungue, bali Yesu ilimpasa azidi. Yohana sura ya 3 aya 30. Pengine kwa kusudi la kuepuka makabiliano, Bwana Yesu aliondoka Yudea kwenda Galilaya. Samaria ilikuwa ndiyo njia ya moja kwa moja kati ya maeneo hayo mawili. Lakini haikuwa njia pekee iliyowezekana. Wayahudi wacha Mungu waliitumia njia ndefu kuzunguka, iendayo mashariki kupitia Perea. Lakini Yesu alikuwa na utume huko Samaria. Soma Yohana Mtakatifu sura ya 5 hadi ya 9. Bwana Yesu aliitumiaje fursa ya kufungua mjadala na yule mwanamke kisimani? Kisima cha Yakobo kilikuwa mara baada ya Shekemu, wakati ambapo mji wa Sikari alikotokea yule mwanamke ulikuwa na umbali wa maili moja, yani kilomita 1.5. Bwana Yesu aliketi kando ya kisima wakati wanafunzi wake wakiwa wamekwenda mjini kununua chakula. Hakuwa na njia ya kupata maji ya kupooza kiu yaliyokuwa kisimani. Yule mwanamke alipokuja kuchota maji, Bwana Yesu akamwomba maji anywe. Katika sura ya 3 ya Yohana, ilishangaza kwamba Nikodemo, kiongozi wa Wayahudi na rabi, yani mwalimu, angejishusha kiasi cha kuja kwa Yesu. Alikuja usiku kuepuka kuonekana. Lakini katika Yohana sura ya 4, mwanamke anajificha kwenye nuru angavu kabisa ya mchana, pengine akiepuka kukutana na wanawake wengine ambao walikuja pale asubuhi au jioni kabisa kukiwa kumepoa. Hata hivyo, kwa nini alikwenda mwendo mrefu hivyo kuteka maji, na tena katikati ya mwanga wa jua kukiwa na joto? Licha ya sababu yake yoyote ya kuwa pale, kukutana na Bwana Yesu kungebadilisha maisha yake. Ni tukio gani linalodhihirika baada ya hapo? Mwalimu wa Kiyahudi analinganishwa na mwanamke Msamaria mwenye sifa mbaya. Tofauti kubwa kiasi gani? Hata hivyo, katika muktadha huu halisi, kukutana usiko kwa kawaida kunajitokeza. Ni ipi baadhi ya miiko kwenye utamaduni wako inayoweza kuzuia ushuhuda wako kwa wengine? Tunajifunzaje namna ya kuivuka hiyo? Leta jibu lako kwenye darasa siku ya Sabato. Hii ni Oktoba 27 na mada inasema mazingira ya kukutana. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.